mkishamaliza ibada wabarikiwe. Watu wa Mungu, mnapojiandaa kwa ajili ya ibada ya meza Bwana kwenye safari zenu, pokeni ulinzi. Hakuna mauti, hakuna ajali, mnasafiri salama. I bless you in the morning, I bless you in the daytime, I bless you at your job, at your workplace, I bless your siblings, I bless your families, I bless your health, I bless your business, I bless whatever you touch, I bless your marriage, I bless your houses, I bless your offices, whatever you do, you are blessed wherever you go. Bwana Yesu nabariki ile chakula wanapotumia wengine wapone, watu wapone katika mwili na katika roho. Sifa na heshima zikurudie. Yesu tunarudia, tunapojiandaa kwa ajili ya meza ya Bwana, neema yako itutoshe. Wacha meza ya Bwana ya mwezi huu wa tano, namba tano, namba ya neema, watu wapate shuhuda kama yule binti aliyesema, ndio ninaona mamangu baada ya miaka 30 na tangu kuzaliwa sijawahi jua mama ni nani. Mama na baba wakarudiana madhabahuni, na sifa na utukufu zikurudie. In Jesus mighty name I pray and bless you. Amen. Tukutane siku ya Tuesday. Thank you so much. Hoteli iko wazi. Thank you so much.